lazima utege sikio ndo usikie radio pia vizibu shtuka na kutetemeka ardhi wale wengu ni baadhi ndio waadilifu wengine wote ni wasanii sio waaminifu. Show ni Hip Hop Republic. Umesikia mzee mzito Nafsi Huru. Gela kati hapa. Noma sana. Alafu tukiangalia hapa hivi kuna watu wataka maga collab. Javida Evidence anasema, "Jo, nikitaka collab na Nafsi, nifanye nini?" Unatembea Shash Records. Ndio hiyo. Au sio? Ama aje tu hip hop. Hook up Saturday njoo tubonge sasa. Jiachilie mistari. Au sio? Tuone kama anaweza ama. Au ndio. Noma sana. Alafu kiangalia hapa hivi Brenda Fasi Cloni anadai matawi ya juu, ongeza volume. I'll see you. Noma sana. Alafu Patrick Ponte anasema 115 Limuru, ukweli kam. Keep the ghetto bell so we just wanna break out. Enjoy yourself. Kuba mapa dogo na papato na pokoso kima ake mama rabi. Sim chivi kisha nage kuja maju chote. Numogo pige peke tumwele kepe yake kiso weze kana kuna. Na huo ndio ukweli wa hile mwana da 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 da. Ukweli, ukweli, ukweli. Ukweli. Neni no metamu ukweli. Ukweli, ukweli, ukweli. Ukweli. Lazima wafahamu ukweli minapenda. Ukweli. Minaishina. Ukweli. Mza toto. Leo nga metri. Minapenda. Ukweli. Minaishina. Ukweli. Mza toto. Pia wote ukweli. Peter Mwanzi anasema isili locked kama kawa. Jusa Jusa na dai freestyle inakubalika. Bado mapema, mbona jamaa mna wasiwasi hivi? Sio. Sheikh anauliza vipi Nafsi Huru alikuwa kwa group? Na sasa hivi tunamsikia peke yake. Nini li happen na ile group alikuwa? Group ilipanuka. Sasa ikabidi pia kila mtu, unajua, sengine unataka ujiwakilishe, mimi nataka kujirepresent. Yes. So kama tukiwa katika group tuseme tuko na ngoma ya 3 minutes, sitaweza kujiwasilisha ile fresh kama Nafsi Huru, sio. Lakini bado tuko katika group, manake mimi na watu kibao, kuna Free Soul Movement ambao tuko na band, tuna promote reggae music, hip hop music, jazz na zingine zote bora ni Kenyan music, au sio? Yes. So bado tunafanya kazi pamoja na machizi wale tulikuwa tuko nao hiyo time, na mpaka sasa hivi tunasonga, au sio? Kweli kweli. Yeah man. Uko bado uko fulani ama uli? uko fulani, unajua ni ndugu zangu, au sio, tangu tukiwa kitambo. Kusema hao walikuwa ni kama wakubwa kidogo kuniliko, au sio? Lakini wamesaidia ile nini inspiration, tulikuwa tukikuwa pamoja, walishare material kibao za hip hop ambazo zilisaidia kunijenga, usio. Yeah. Ngoma yangu ya kwanza ambayo nilirecord nilipewa beat na uko flani ama vipi, ambayo ilikuwa ni ya Ambrose Mandogo Digital. Sasa hapo si ni underground flani, do beat tumedandia ndio ikawa kama hivyo, usio. No, lakini no. Much love kila mtu wa uko flani, mzuka full. Hata tuko na Lavosti wa uko flani, usio. Yeah. Saturday pia atakuwa akiperform hip hop up, alafu tunafanya naye katika Free Soul Movement. Kwa hivyo yani mzuka full, kina Sharama wote, Guru Gang, au sio, kina Zakata tulikuwa pamoja jana. Yeah. Yani salute kila mtu, vigeti. No, kila mchizi ama vipi, mzuka. Alafu msanii XG anasema iko locked mbaya sana. Salute Gizurai 45 anasema napenda kazi yake Nafsi Huru. Alafu Kamande Kech. Yes. Anasema Hip Hop Republic to the fullest. Kuna Martin anasema yeye iko Sweden, anaweza nunuaje ngoma zako, maybe connect iTunes, anaweza check. Pia akitaka hard copy tunaweza organize hiyo maswala. Apate pia, kuna t-shirts, jumper, au sio, kila kitu. Nafsi Huru full, yani unakuwa uko mzukani kwa nafaa, au sio? Noma sana. Alafu ningependa tuongelee kidogo kuhusu hip hop hookup. Yeah, kwa sababu kusema kweli hip hop hookup imepatia watu wengi sana, vijana wengi sana platform. Mtu amekuja pale ametema mistari, ameonekana na producer, amechukuliwa ameenda amepiga kibao kali kweli. True. Na amekuja amekuwa mkubwa. So unajua kulikuwa na wapi, au sio, what's in pictures ilikuwa ikifanywa na Buddha Blaze na timu yake, au sio? Yeah. So ikafika mahali nafikiri ile funding walikuwa ganao ilikatika, alafu ikafika mahali kawa haifanyiki tena kwa sababu ya challenges fulani, au unajua. Sisi tukawa tunacheck, yani hip hop, sisi tunafanya hip hop pia, na hakuna platform ambayo kwamba watu wanapata kuweza kujionyesha kama una skills za kufanya hivi na vile, usio. Yeah. So tukakaa chini na washikaji pale, nini, kulikuwa na kina Moje, Ananda, usio. Yeah. Washamba Wenza ama vipi, Sarakasi pia Dome pale wakatupatia ile space na sound, nini, tukaanza kuchangamka nini vyetu. Kwa siku za kwanza ilikuwa ngumu, manake tulikuwa tuko sisi tunajiperformia wenyewe bana, na viti tu mzee tunaruka mwanangu. Lakini mzuka tukawa
atufi moyo na tukaendelea na ika grow kutoka audience ilikuwa kuna audience paka siku hizi yani ukija full house au sio na ni mzuka manake watu wengi wameweza kupata hiyo chance hata juzi tulifanya rap battle kwa ipopuka au sio randomly au sio kukatokea MC Stupid MC Stupid yani alichinja huwa ni ako na skill ile mbaya lakini challenge yake ni kwamba pengine ajiwezi kujilipia studio tulimchukua tuko na deal fulani na Shash Records Shash Records pia iko hapa Pangara au sio Bongia studio tulimchukua Stupid tayari ka record single kama mbili hata leo alikuwa amefanya song nyingine ya pili au sio so atapata hiyo chance ya kurecord na pia this time tutafanya battle bila ambao atakuwa anaonekana ni dope MC na pia watu wengi wanapoa chance lakini do you deserve that chance au sio tuliongea na Smalls na tukasikizana in the near future kitu ndafanya tachagua kama wasanii waine kutoka hip hop up wale wajulikani wajaisikika kama huyo sasa mimi namsikia leo sawa kama waine waje hapa pia mimi niwape platform sasa kama uko mtaani na unajua unaweza mistari na unajitambua hip hop up Saturday kuanzia saa 8 mpaka saa 1 pale ukienda kuna ubaguzi ukisema unaweza unapokea mic unatema mistari mashabiki wanaamua Nafsi Huru apewe mic afanye mambo yake bila kuchelewa yele gela kama storyteller bado tunawapa si unajua ni mimi msela ndani ya Ghetto Radio 89. Dala big up kwa Curtis na kila mtu anafanya kazi kwa hii office yes yo na Nafsi Huru goti kwa mitaa hey watu wanalia na njaa ah kila siku ni bala Raia wamepigika uchumi wetu ni hafifu kesi zishi kwa polisi na pia kwa bwana chief mazingira yetu ovyo tumezungukwa na uchafu vumbi na mitaro panya kombami kwa maarufu eka moja nyumba 10,000 chumba kimoja watu 9 ghetto wakuishi visa miadarati inatumika mpaka na watoto miaka 8 kati ya siku 7 za wiki wapo na ukula chini ya baba 6 maradhi ngono sambaki rice mama anampata na wake 5 mke likadhalika utadhani kuna mashindano kwa vyo mimba hiyo sio kitu ni huduma unapata kwa zaidi hospitali 4 huyo akitoka mwingine ulivyopatikana baada kila mijengo mitatu yuzi tumezika wenzetu kisa kombe garam hip hop is alive ni waambia hapa watu daily na yes kufa haifi tumekataa hiyo mambo Ghetto Radio 895 Saturday tupatane Sarakasi Dome kuna hip hop hookup tutakuwa tuna perform Nafsi Huru hapo on the free soul band la voice team zee mzima wa reggae hapo spime au sio mgeni mshimbali mkuta kufungwa pateni na makasi reba nafanya club tumebili kwa saki bandisi za mapara kwa kasi matinyo mejote vina holiday kwa zazi house party like it's a